Kila mtu simama miguuni pako. This is the hour of righteousness. Hii ndio saa ya uhaki. Without holiness, pasipo na utakatifu, nobody will see the Lord. Hakuna atakaye muona Bwana. Prepare for leaving. Andaa kwa kuondoka. I want to pray for you. Napenda niwaombeeni. I have seen big revival. Nimeona uvivio mkubwa. Even tomorrow I see healings. Hata hapo kesho nitaona uponyaji. Mighty historic healings. Uponyaji mkubwa wa kihistoria. I see them. Naiona. Make sure all the crutches and the wheelchairs. Hakikisheni mikongojo yote na viti vyote vya miguu ya malemavu ya gurudumu. You have said it differently, but it's all right. Thank you, my daughter. Amen, my daughter. Put them in the middle here. Iweke hapa katikati. When I leave. Ninapoondoka. I'm going to leave in the next 2 minutes. Naenda ondoka kwa dakika mbili zijazo. All these now. Hii yote sasa. I will use them to build a case. Nitaitumia kujenga kesi. Against the devil. Kinyume na shetani. To tell him. Kumwambia. That it's over. Ya kwamba imekwisha. The dispensation of your reign is over. Majira ya utawala wako yamekwisha. It's over. Imekwisha. Absolutely over. Imekwisha kabisa kabisa. The dispensation of deception. Majira ya udanganyifu. And sin. Na dhambi. In the church. Katika kanisa. It is just over. Imekwisha kabisa. This is the dispensation of the garment. Haya ndiyo majira ya vazi. Of righteousness. Ya uhaki. Holiness. Utakatifu. The Lord walked here. Bwana alifanya kazi hapa. Today the Lord passed here. Leo Bwana alipita hapa. So don't touch them where I put them. Hivyo basi msiguze pale nilipoiweka. Don't touch them. Msiguze kamwe. Where I have put them. Pale nilipoiweka. Nilipoziweka. Pale nilipoziweka. Don't touch them. Msiziguze. Time is over. Wakati umekwisha. This is the hour of the garment. Hii ndio saa ya vazi. The hour of righteousness. Saa ya uhaki. Today. Leo. The Lord passed here. Bwana alipita hapa. He was here. Alikuwa hapa. I told him, Lord. Nilimwambia Bwana. Now allow Jesus. Sasa mruhusu Yesu. To pass here. Apite hapa. And he passed here. Naye alipita hapa. Lift up your